Hebu ambia Ruto kitu, ambia Ruto kitu. Sasa aje sasa. Mwambie Ruto atuwe support hiyo financial bill. Hiyo bill aje sasa ro. Kuna bill. Masai, kuna bill, kuna kitu Ruto anataka kupitisha. Kila mtu atakuwa anatoa pesa hata kama ufanyi kazi. Hata kama ufanyi kazi umekaa nyumbani. Hata kama unalala utatoa pesa, utatoa pesa hapo Masai. Hakuna mali anatoa. Sasa tunataka tu tukatase mchezo ya kututax hizi pesa. Jana watu wameumia town sana. Watu wamepigwa tear gas. Uh-huh. Watu wameumia, wamefungwa wengine jela. Tunaumia sana. Tunaumia Masai. Tunaumia sana. Wewe unaambiaje Ruto sasa yani, president? Na msikue na wasiwasi. Simumaona mtu akitenda wili ameanza ile story yake ya kawaida. Simumaona anasema ako na shida sijui na form gani. Sijui na IBC. Ako na shida jepukati. Sijui ako na shida na nini. Simunajua ameanza ile story yake. Ameona hakuna kura, sasa anataka kuanza njama ya kukataa matokeo ya uchaguzi. Lakini nimwambia mzee wa kitendawili, nishampatia notice, na nishampatia ilani, na nishampatia warning. Ninyi mnanielewa? Nishamwambia bwana kitendawili, mimi si Uhuru Kenyatta, mimi naitwa William Ruto. Ninyi mnanielewa? Wewe mjamaa, hatuwezi kukubali ulete fujo Kenya. Hatuwezi kukubali ngoe reli. Hatuwezi kukubali mama. Ati mnataka mimi ni nyamaze. Ati watu wachache waende kotini wapinge ile mpango tuko naye ya kusaidia at least hawa watu wapate ajira. Mnataka ati mimi ni nyamaze? Hapana. Ndio mimi nimesema tafadhali kwa heshima kubwa. Na mimi sitaki kugombana na mtu. Na mimi sitaki vita na mtu. Na mimi nataka tuungane sisi wote. Lakini hatuwezi kuungana kuhujumu wa Kenya wengine. Unafanya kazi katika executive. Wewe ni mfanyikazi wa serikali. Unafanya kazi katika mahakama. Unafanya kazi independent institutions. Unafanya kazi bunge. Alafu wewe unahujumu ile mpango ya kupatia hawa vijana wengi nafasi ya ajira, pia na wao wapate mapato kama vile wewe unapata. Hakuna vile Kenya itasonga mbele if we don't finish this matter of corruption. Tunaelewana ama tuelewane? So mimi naambia wale wananipigia makelele na kunifanyia maandamano, nyinyi tell us whether there is corruption in the judiciary or not. Usifanya maandamano tubure. We must deal, and I promise. Na mtu asikuja hapa kunitisha na maneno kidogo kidogo. Mimi si mtu ya kutishwa na maneno ya pesa nane. Na mimi si mtu ya kufundishwa kazi. I know. Najua nini niliwaambia wakulima. Sihitaji kukumbushwa. Ama namna gani? Kwanza kama wewe haujanipigia kura. Haukukua hata siku hiyo nikiaidiana na hawa watu. You are not there. Sasa hii unakuja kuniambia kitu gani? Sio kama tunaelewana? Tunaelewana? Tuheshimiane. Mimi nataka niwaambie viongozi tufanye nini? Heshima si utumwa. Na mimi mambo matatu yanaturudisha nyuma. Jambo la kwanza ni incompetence. Jambo la pili ni mambo ya conflict of interest. Jambo la tatu ni corruption. We must deal firmly, decisively with incompetence, conflict of interest, and corruption, wherever it is, in the judiciary, in the legislature, in the executive, we must deal with corruption. Hakuna vile Kenya itasonga mbele if we don't finish this matter of corruption. Tunaelewana ama tuelewane? So, mimi naambia wale wananipigia makelele na kunifanyia maandamano, nyinyi, tell us whether there is corruption in the judiciary or not. Usifanya maandamano tubure. We must deal, and I promise. Unajua kuna wengine wamechukua pesa ya hustler fund na alafu wamekula kona. Najua mahali nitawapata. Wale wajanja, I know where to find them. Sijui kama tunaelewana. Sasa wamekwama. Sasa ikabidi walipe ile kwanza,
ndio wapate hii. Unajua hata hiyo ingine nitawapata mbele. Najua mahali ya kuwapata. So hakuna shida. Tumebadilisha sheria sasa. Zamani mtu akiuawa na ndovu alikuwa analipwa shilingi 1200. Tumesema kama serikali sasa mwananchi akiuawa na ndovu tunamlipa shilingi 5 million. Na ama mnyama yeyote. Na pale mbele hapo katikati mwananchi akiumizwa na ndovu tumeweka graduation. Ingine watalipwa 3 million, ingine 2 million, kama amekumiza zaidi tunapigisha 4 million. Bora ujasafiri kwenda ile safari ya mbele ya kwenda mbali. Bora bado huko area tunakushughulikia. Sina maana hiyo. Hello? Hello Ruto. Emita kazi. Yesu. Adi? Emita kazi. Hakuna kazi itakuja kukutafuta ukiwa nyumbani umelala. Ai acha niamuke. Lazima utoke nyumbani ukuje utafute. Sasa hapa Kenya hata hakuna kazi. Basi nionyeshe niende nifanye. Hiyo mahali ya mjengo uende huko. What are you saying? What are you saying? Wewe unajua. Mjengo. Uende huko. We are finished. Hata kuna space ingine hata hapo kwa CS hapo. Aya, hiyo nitapangilia. Nikuwe hata Minister of Love Affairs. Yesu! Najua sahi tuko kwa Valentine. Sasa wewe chaka na mi taa kazi. Uende huko. Gani tena sasa? Mahali ya ICT Hub. Sasa hii napata aje? Tafuta mjumbe yako akuonyeshe mahali iko. Sisi hatuna nguvu baba. Gani tena? Maneno ile ya export labor. Wololo. Mungu usituache sisi peke yetu watu maskini hatuna nguvu. Sasa hiyo sasa napata aje? Soma gazeti. Sasa mimi sijui kusoma. Tulitangaza juzi. Ewe. Na kwa ni hizi vitu mlitangaza lini? Tulitangaza juzi. Ati nafasi ilikuwa? Yesu! Nafasi 2500 ya nurses. Sasa wewe. Wololo. Wololo. Kama hata utaki kusoma gazeti unapigia mimi kelele sina kazi. Sasa mimi sijui kusoma. Sasa! Get out! Toka nje! Toka nje! Mimi si usule mimi. Hapana enda. How am I going to help you? Sasa uniajiri hata nikuwe toilet cleaner wa State House basi. She what? Kwa nini? Hapa Kenya hata hakuna kazi. Tumetangaza wewe uja apply. Sasa nitakupata wapi? Ah, mimi kunipata ni rahisi kama wewe. Si wewe ni rahisi. Ndio. Mimi kunipata ni rahisi kama wewe. Nitakupata wapi? Mimi ni mtu ya Migori. Pedgisuka. Chualio. Mtu wa Migori. Mita kazi na wewe cheka. Na hiyo kazi wewe unajua mimi naelewa. Si lazima tuambiane ukweli jameni. Hakuna bwana, hakuna bwana. Ah, kuna ukweli hapo bwana, kuna ukweli hapo. Kila mtu na wewe uamuke ujipange. Ndio tukutane hapo katikati tusonge. Tumeelewana? Hatujaelewana. Wananiuliza kwani nani alikuambia tunahitaji manyumba? Nataka niwapeleke hapo kwa Mathayo 25. Neno la Mungu linasema, si ndio? Hatukukuwa na makao na haukutusaidia. Mimi sitake kusimama mbele ya Mungu niulizwe. Na nyinyi pia mulio na nafasi, tuko na ndugu zetu wengi wanaishi katika vitongoji duni, mahali kunaitwa slums, na ni jukumu letu. Wewe ulio na ajira, wewe ulio na biashara, wewe ulio na uwezo,
tuweze kuchangia katika ile levy ambayo itatusaidia Wakenya ambao hawana makao wapate makao. Nimkalie ngumu. Mnasema nimkalie ngumu. Bas, hiyo ni amri. Mnajua sisi nyinyi ndio mmeniajiri. Nimkalie ngumu awache kuharibu mali. Na awache na vijana wa Kenya kutumia hawa kuharibu mali na kupiganisha watu na kutuletea kisirani. Awachane na mali ya Wakenya. Ndio mumesema? Hebu ni wale wala anasema huyo mtu. Na ndio mimi nataka niwahakikishie. Sawa sawa. Kwa sababu we cannot accept anarchy in the Republic of Kenya. Na ndio mimi nawaambia our handshake brothers. Nyinyi mnapanga, mnatumia pesa mlizoiba kupiganisha Kenya, kununua vijana waharibu mali, walete fujo, walete maafa, kwa sababu nasema ni waombe. Sahi. Haya tuombe. Haya tuombe. Mwenyezi Mungu tunakushukuru sana kwa kutupatia nafasi ya kufika Maimahio. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwa ile janga ilipatikana Maimahio. Tunaomba wale wote walipopatikana na msiba huu, wewe uwarehemu, uwapatie kuwatuliza mioyo yao. Na hata ile mipango yote tumepanga kama serikali, tunaomba Mwenyezi Mungu utusaidie ndio iweze kufaulu kwa manufaa ya Wakenya. Tunaomba Mwenyezi Mungu kuhusu watoto wetu hawa wanapoenda shuleni, Mungu tunaomba usalama wao. Hawa wananchi wanapofanya bidii katika kazi zao ya ukulima, ya biashara na kazi zile zingine zote, tunaomba baraka kutoka mbinguni. Tunaomba Mwenyezi Mungu utupatie amani katika taifa letu la Kenya. Tunaomba Mungu hata hii mvua utusaidie ndio iweze iwe ni mvua ya baraka, itusaidie mashambani, ituzalishie chakula. Na tunaomba, nilikuwa nimesema juzi, kwa sababu tulikuwa na hali ngumu sana ya mafuriko na barabara ilikuwa imekatika sehemu nyingi, madaraja ilikuwa imeharibika sehemu nyingi na kulikuwa na mafuriko sehemu nyingi, nikasema ili tusihatarishe maisha ya watoto wetu, tungoje kidogo shule zikae zikiwa zimefungwa mpaka tuwe na uhakika ya kwamba watoto wetu wakitoka nyumbani watafika shuleni salama na warudi nyumbani. Na ndio juzi nimetangaza ya kwamba tarehe ya leo, Jumatatu hii, tarehe 13, tunafungua shule zote Kenya, kwa sababu sasa mvua imetulia, mafuriko imeenda chini, na tumesema tumeweka pesa ya kutosha na wabunge wetu kupitia hazina ya ZDF ya kwamba kama kuna mashule imeharibika, sehemu zingine zimeharibika, vifaa shuleni zimeharibika, zitatengenezwa ndio watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma. So leo shule zetu zote zinafunguliwa Kenya.